Kwa majina naitwa Chazi Mkiza Kabwebwe, nimetokea Tabora, najishughulisha na kilimo. Niliweka mikeka mitatu ya Supa Jackpot, nikakaa siku tatu. Siku ya nne nimelala, kuamka nakutana na SMS ya Supa Jackpot, congratulations umeshinda milioni tano. Cha kwanza moyo ulishtuka kwa sababu ni kiasi kikubwa sana ambacho sijai kukila. Nikashauriana na wazazi wangu jinsi ya kufanya, ndio leo niko hapa. Nilicho nishawishi kucheza SportPesa ni kuona mtiririko wa watu wanavyozidi kushinda. Nikapata hamasa, nikaamua na mimi kuanza kucheza mdogo mdogo. Nilikuwa nashinda katika mechi hizi za kawaida kawaida, nazobeti mechi 5, 10, nashinda 50,000, 30,000. Hichi kiasi cha kwanza nitaenda kusaidia familia yangu kwa sababu kuna matatizo yamejitokeza ya matibabu kwa wazazi wangu. Lazima nikawasaidie japo kidogo, kuwashika mkono wazazi wangu, kufungua biashara ndogo ndogo zinazoweza kukidhi mahitaji ya hela niliyopata. Yaani kuchambua inategemeana na timu zilizoorozeshwa, na timu unazozipenda na timu unazozijua. Nimeweza kuwa naweka mikeka minne mbalimbali kwa shilingi 1,100 na beti SportPesa ya Jackpot ya Jumatano, Jumanne, Alhamisi na beti yote. Hivyo leo nitakula, nitakosa. Nashukuru. Wasikate tamaa, hela zipo. Bado zipo nyingi sana. Wasikate tamaa, waendelee kucheza kwa uhakika. SportPesa, make it count.